Yes, corona, corona, tumelia, kila mtu, corona, apa, corona, kule, corona, uko, corona, everywhere is corona, imetushinda, hakuna dawa, there's nothing, yani, tumegive in tu kwa corona, lakini manze, tunajuliza, ilianza aje, eh? Ilianza aje manze, how did it start, ilianza na mtu kukula panya, kukula bat, kukula kipepeo, kukula nyoka, kukula paka, au manze, yani unakula aje nyoka, unakula aje kipepeo, unakula aje bat. Au, unakula aje bat, unakula aje bat. Wewe ni mwendo wazimu, unakula aje bat. Yeah? Yani kuna avocado, kuna ngwashi, kuna waru, kuna nduma, kuna cabbage, kuna githeri. Yani there's all this shit, kuna mbuzi, kuna nyama, nyama yote ya ngombe, kuku, samaki. Na bado mtu unaenda tu anakula bat, anakula paka, anakula panya, anakula nyoka. What the fuck is wrong with you, man? There's every shit ya kukula. Lakini ukaamua tu kwenda kukula panya, ukakula nyoka. Fuck you, manze. Fuck you.